mchezo ulikuwa mzuri, ingawa tumefungwa na wanasema kufungwa ni pati ya mchezo, lakini japo kwa haipendezi. Mchezo unafuata kama kawaida ya timu inavyokuwa, tunarudi tunaenda kujipanga ili kuhakikisha kwa mchezo unokuja tunaenda kufanya vizuri, kwa sababu ligi imekamata sana, namba tulikuwa nayo sio nzuri. Kwa hiyo tunaenda kujipanga ili tuweze kuhakikisha mechi inofuata tunapata matokeo. Ndio maana nikasema namba ilikuwa nayo sio nzuri, kwa hiyo tunaenda kujipanga ili tuhakikishe mechi inofuata tunapata matokeo. Asante. Shukrani. Bila mchezo sio mbaya, mchezo ni mzuri. Kwanza nipongeze vijana wangu kwa kuweza kupata pointi 3 muhimu, na ndio malengo ya club kuona kila mechi ambayo iko tunaiface basi tupate pointi 3. Lakini la pili ni kupongeze Black Seller, mcheza vizuri. Ni timu ambayo inaundwa na vijana, walimu wazuri. Niwape big up kwa mchezo mzuri. Nadhani marefa ni pati ya mchezo. Kwa hiyo matatizo madogo madogo ya kibinadamu yanatokea, lakini sipendi sana kuongea habari ya muamuzi. Kiujumla nadhani kwenye ligi ngumu. Kwa hiyo changamoto zipo. Sisi kama KMKM tuna malengo kwamba tuweze kutetea ubingwa wetu na kuona vipi tunachukua champion. Wapenzi wa KMKM, wanachama, wadau, waje kujitokeza kwa mechi zote. Support yao ndio hamasa kwetu. Na zaidi tuna malengo KMKM. Tuna malengo kuona tunachukua champion wa Zanzibar na kuweza kuwakilisha katika mashindano ya kimataifa. Asante, shukrani.